Solemn hymns escorted Mama Caren Wabukala to her final resting place in Sirisia, Bungoma County, as family and friends congregated to bid the departed farewell. Prime Minister Raila Odinga represented the government at the funeral, which was also graced by members of parliament from the Western region. It is here that the race for 2012 took center stage. Atasisi tupate. Wetangula si anatosia. Siwakoli anatosia. Sikironga anatosia. Siokema anatosia. Yesterday, a section of members of parliament from the region resolved to put their differences aside and rally behind one of their own to be the chief executive of the country come 2012. Besides the presidential bid, the scramble for counties also played itself out as MPs present campaigned for the governor and senate seats. Tusije tukaanza kukimbilia vitu nafasi hizi za county tukiwaja kule juu. Raila anawahitaji kule juu. Mkuwe na yeye ndio mlete vitu kuchini. Hizi nafasi ndogo mnaachia kina Kizito. Kila nguvu imeletwa kwa sisi viongozi. So we want everybody to come forward to offer ideas. Politics aside, leaders present consoled the family, asking mourners to keep the family in their prayers that they may have the strength to endure this trying period. My name is Hatsune Masango, saying she was a courageous woman. Huyu mama alikuwa kila mara anatapazamu tu mtu mzuri, mtu mnyenyekevu na sana mcha Mungu. Mtu ambaye alikuwa amependa watu, alikuwa anafanya kazi kwa bidii na vile vile alifanya kazi kabisa kwa kanisa. Caren Wabukala leaves behind 5 children.